You are the God who has our beginning, O God. You are the one who keeps our end, O God. Rimiana kundara boshendara boshendara boshendara. India makundara boshendara kuziyama sondeyama sondeyama. Oh, we have confidence in you, Jesus. We thank you because we know this is the day, God. Our lives are going to turn around, Jesus. We in the castle, we bless you for your presence, oh God. We bless you for your presence. We bless you. We lift you up in this place, Jesus. Oh, we lift you up in this place. You are wiping away our tears, O God. You are beginning afresh with all of us, O God. Indiana Zimbara Kezia, la Kendoroboshi, la la la. We worship you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bless your name, Lord. Bless your name, Lord. Hallelujah. Hallelujah. God has given us a mother who is 100% packaged. Let us celebrate the Lord. Amen. Amen, amen. Thank you, Nairobi people, for coming. We appreciate you. We celebrate you. It is actually so good for us, I believe, ma'am, to have new sisters, new mothers. I mean, some of them, I've never seen them. I can't wait to meet all of you, and I believe all of us can't wait. Now, we are going to have our mother come and release what God has given her. Praise the name of the Lord. So we are going to celebrate the voice of God in her, number one. Number one, the voice of God in her. We are going to celebrate. So the voice of God in her, you are going to hear. You are going to hear the commands of God over your life through her. Praise the name of the Lord. Amen. When God wants to speak to his people, change their lives and do something great, he will always send a servant of God. Yes. And God has anointed her and appointed her for you today. So refuse to be distracted. Yes. Amen. Mama ya kuandika tu SMS chini ya meza kama mtoto amebadilishwa diaper. Tafadhali. So can you put your hands together? Let us celebrate the woman of God. As she has God. In Jesus' name. Continue celebrating. Continue celebrating her.
a purpose. I am here for a purpose. Come on, somebody say, I am here for a purpose. I am here for a purpose. This morning, asubuhi ya leo, I want to speak to a woman that came from Nakuru. Nataka kuzungumzia wewe dada uliyetoka Nakuru. For some of us that have come from Nakuru, wengine wetu ambao tumetoka Nakuru, our coming to Nairobi is prophetic. Kuja kwetu Nairobi ni kiunabii. Come on, I said our coming to Nairobi is prophetic. Kuja kwetu Nairobi ni kwa unabii. We are breaking the cage of the village. Tunavunja vunja malango ya kijiji. Some of you, wengine wenu, have never gone beyond Gilgil. Haujawahi pita Gilgil. You think Nakuru is everything. Unadhani Nakuru ndio kila kitu. Our coming to Nairobi. Sisi kuja Nairobi. I want to prophesy to a woman. Nakutabiria. That the way you broke the cage and came to Nairobi. Vile ulivunja lango ukaja Nairobi. May your doors begin to open in Jesus. Milango yako ifunguke. I said may your doors begin to open in Jesus. Milango yako ifunguke kwa jina la Yesu. The devil that has localized you in Nakuru. Shetani aliyekufanya ukae tu Nakuru. And has told you you are a village material. Na kukwambia wewe ni wa kijiji. We have come to tell the enemy. Tumekuja kuambia adui. We have broken the cage. Tumevunja. Come on, somebody say I have broken the cage. Nimevunja bango. Come on, somebody say I am coming out. Ninatoka. Somebody say I am not a local material. I am not a local material. I am going international. I am going international. And for some of you, na wengine wenu, that have only done that ka business in Nakuru, ambao umefanya tu ka biashara Nakuru, I am here as a prophetic voice. Niko kama sauti ya nabii. To say the way you came to Nairobi. Kusema vile umekuja Nairobi. May doors begin opening for you. Milango yako ikufungukie. I said may doors begin opening for you. Milango yako ianze kufunguka. You know, for some of us, unajua kuna wengine wetu, who have never gone beyond Kikope, ambao haujawahi pita Kikope, and have been thinking everything is free area. Na umekuwa ukidhani free area ndio mambo yote. Today marks the difference in Jesus. Leo inaleta utofauti. I say you are no longer a local woman in Jesus. Wewe sio tena mwanamke wa kijiji. Somebody say my father, my father. My father, my father. My father, my God. My father, my God. Break the cage. Break the cage. Come on, break the cage. Break the cage. Come on, somebody break the cage. Break the cage. In Jesus' name. Amen. Thank you. May be seated in Jesus' name. Asanteni sana, tunaweza kuketi. Prophetic today in Jesus' name. Hiyo ni ya unabii siku ya leo. For some of us, wengine wetu, this marks the time. Hii ndio wakati that your international travel begins. Safari zako za kwenda nje zimeanza. Don't look around and say where are the Nairobi women. Usiangalie na kuuliza wamama wa Nairobi wako wapi. This meeting is for you. Huu mkutano ni wako. Because it is a prophetic meeting. Kwa sababu ni mkutano wa kiunabii. Praise the name of the Lord. Amen. Somebody say powers that have caught me in the village. Nguvu zilizo nifungia kijijini. Come on, somebody say powers that have kept me in the village. Powers that have kept me in the village. I address you from the city. I address you from the city. You know, there are powers that will never listen to you as long as you're in the village. Unajua kuna nguvu hazita kutii mradi uko kijijini. But now we are addressing them from the platform of the city. Lakini sasa tunazinenea tukiwa mjini. They must listen to you today in Jesus' name. Lazima zikusikize kwa jina la Yesu. Come on, somebody, I say you will never be local again. Hautakuwa mtu wa nyumbani. I said some of you doors will start opening. Wengine milango itaanza kufunguka. Doors you have never asked for. Milango haujawahi uliza. They will open and you will wonder. Itafunguka na utashindwa. Why are these doors opening? Hii milango inafunguka kwa nini? It is because we are on a platform of the city. Ni kwa sababu tuko kwa jukwaa la mji. They must listen to you in Jesus name. Lazima hiyo milango ikusikie. Exodus chapter number 16 verse number 4. Kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 24. We are stopping the lifestyle of manna in Jesus name. Tunakomesha maisha ya mana kwa jina la Yesu. And we are saying we are no longer going round the same axis. Na tunasema hatutazunguka mahali pamoja tena. The Bible says. Biblia inasema. Then said the Lord unto Moses. Bwana akamwambia Musa. Behold, I will rain bread from heaven. Tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate. And the people shall go out and gather a certain rate every day. Na watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku. And the people will go out and they will gather a certain rate. Na watu watatoka na kukusanya kiasi fulani. So if your family is a family of two. Kwa hivyo kama familia yenu mko wawili. You will gather a rate of two people. Unakusanya ya watu wawili. If your family is a family of five. Kama kwenu mko watano. You will gather a rate of five people. Unakusanya ya watu watano. That means. Kumaanisha. You can never go beyond. Hawezi chukua zaidi. The lifestyle of manna. Maisha ya kutegemea manna. Is a lifestyle of limitation. Ni maisha ya vizuizi. It is a lifestyle that limits. Ni maisha yanayokuzuia. Just enough. Unapata tu ya kutosha. But I have come as a prophetic voice in
Nairobi. Nimekuja kama sauti ya unabii. And I want to tell a woman today. Na ninakutangazia. That lifestyle of going round the cycle. Hayo maisha ya kuzunguka. It is a satanic lifestyle. Ni maisha ya kishetani. I have come to break that cage. Nimekuja kuvunja pango. And I have come to command you to come out of that cage. Na kukuamuru utoke ndani kwa jina la Yesu. The Bible says. Biblia inasema. The children of Israel. Wana wa Israeli. Were under instructions. Walipewa maagizo. You cannot gather more than what you need. Haunge kusanya zaidi ya kile unahitaji. The lifestyle of manna. Maisha ya manna. Is a lifestyle. Ni maisha. A repeated lifestyle. Maisha ya kujirudia. A lifestyle of repetition. Maisha ya kujirudia. That your story is the same every day. Ya kwamba hadithi yako ni ile ile. That whatever you told us yesterday. Vile ulituambia jana. You will tell us the same story today. Ndio bado unatuambia leo. I have come to declare to somebody. Nimekuja kukutangazia. Your story must change today in Jesus' name. Hadithi yako itabadilika leo. I said somebody's story must change today. Hadithi yako inabadilika leo. The lifestyle of manna. Maisha ya manna. Is a lifestyle of the same thing. Ni maisha ya kitu kile kile. As the Bible says. Biblia inasema. The children of Israel. Wana wa Israeli. They were in the wilderness. Wakiwa jangwani. For 40 years. Miaka 40. Eating the same food in the morning, lunchtime and in the evening. Wakila chakula kile kile asubuhi saa 6 na jioni. I have come to break that lifestyle. Nimekuja kuvunja hayo maisha. I said I have come to break that lifestyle. Ninavunja hayo maisha. When we began to come to Nairobi. Tulipoanza kuja Nairobi. Every week, every Monday I would pray for the meetings on Thursday. Kila Jumatatu naombea mikutano ya Alhamisi. And one day I'm praying for the meetings on Thursday. Na siku moja nikiombea mkutano wa Alhamisi. And the Lord brings me a picture of this woman. Bwana akanionyesha picha ya huyu mama amefunga kitambaa. Huyu mama ambaye akena kitambaa. The Lord brings me her picture. Bwana akanionyesha picha yake. And I'm wondering, I just saw her once. Na nikashindwa nilimuona tu mara moja. What is this? Na nikashindwa ni nini? And the Lord told me. Bwana akaniambia, she has been struggling in the city of Nairobi. Amekuwa king'ang'ana akiwa katika mji wa Nairobi. But she cannot handle anything that is called her own. Ya kwamba hajashika chochote kilicho chake. So when we came to the next meeting, tulipokuja mkutano uliofuata, I told her this is what the Lord showed me. Nikamwambia hivi ndivyo Bwana alinionyesha. That you have a desire to serve God. Ya kwamba unatamaa ya kumtumikia Mungu. That is pulling you behind. Lakini kuna kamba inakurudisha nyuma. And she started crying. Na akaanza kulia. And she told me that is exactly what I do. Na akaniambia hivyo ndio huwa nafanya. And the Lord told me. Bwana akaniambia. She is coming out of that lifestyle in Jesus' name. Anatoka kwa hayo maisha kwa jina la Yesu. The following week when we came. Wiki iliyofuata tulipokuja. Mom, what you told me was true. Mom, kile uliniambia ni ukweli. Imagine for the first time. Kwa mara ya kwanza. This is what she told me. Hivi ndivyo aliniambia. Imagine she lives in Nairobi. Anaishi Nairobi. But she had never handled money that is more than 100. Lakini hajawahi pata pesa yake zaidi ya 100. So I didn't ask her, but I wondered. Mimi sikuwa nimemuuliza nikashindwa. How do you survive in Nairobi with 100 shillings? Unaishije Nairobi na 100? And she told me. Akaniambia. After that prophecy. Baada ya huo unabii. Somebody gave me 300 shillings. Mtu amenipa shilingi 300. To you it might sound like 300. Wewe unaweza ona 300 sio kitu. She broke a lifestyle. Lakini kuna maisha alivunja. Ya 100. And then I think the following week or the same day she told me. Na wiki iliyofuata akanipigia. My daughter, msichana wangu, bought me a telephone, a phone worth 10,000. Ameninunulia simu ya 10,000. I have come to prophesy to somebody. Nimekuja kukutabiria. That lifestyle of manna must end. Hayo maisha ya manna lazima yaishe. That lifestyle of manna must end. Maisha ya manna lazima yaishe. Lifestyle of manna. Ya kwamba maisha ya manna. If you are living a lifestyle of manna. Kama unaishi maisha ya kutegemea manna. It means you are a wilderness material. Inamaanisha wewe ni mtu wa jangwani. Because manna is only found in the wilderness. Manna inakuliwa tu jangwani. I have come to declare to every wilderness. Natangazia kila jangwa. I said I have come to declare to every wilderness. Natangazia kila jangwa. The wilderness of finances in your life. Jangwa la fedha maishani mwako. That financial wilderness. Hila jangwa kifedha. I have come to command it to stop. Naliamuru likome. The lifestyle of manna. Maisha ya kutegemea manna. The lifestyle of wilderness. Ni maisha ya jangwa. Since the wilderness of the children of Israel. Tangu jangwa la wana wa Israeli. Until tomorrow. Hadi kesho. You have never had something called manna. Haujawahi kula kitu kinaitwa manna. That means. Kumaanisha. If you have been living a life of hand to mouth. Kama umeishi maisha ya kile umepata unakula. It is a lifestyle of manna. Hayo ni maisha ya manna. I have come to break that wilderness. Nataka kuvunja hayo maisha sasa. Somebody say every wilderness. Kila jangwa. Come on, somebody say every wilderness. Kila jangwa. Financial wilderness.
wilderness. Jangwa kifedha. Financial wilderness. Jangwa kifedha. Marital wilderness. Jangwa kijamii. You shall break today in Jesus' name. Itavunjika kwa jina la Yesu. Somebody break the wilderness of finances in Jesus' name. Jangwa kifedha linavunjika kwa jina la Yesu. Every wilderness. Every wilderness. Every wilderness. Break in Jesus' name. Break in Jesus' name. The lifestyle of manna, maisha ya manna is a lifestyle of wilderness. Ni maisha ya jangwa. That you can never have anything to give to somebody. Ya kwamba huwezi pata kitu cha kumpa mtu. How do I know that I am living a lifestyle of manna? Nitajuaje naishi maisha ya manna? If you are in a family, ikiwa uko kwa familia, that all of you are living at the same level, na nyote mnaishi kiwango kimoja, it is a lifestyle of manna. Hayo ni maisha ya manna. The Bible has told us. Biblia imetuambia. Everybody was to go out. Ilikuwa kila mtu atoke. You would collect just enough for your family. Na unakusanya tu inayotosha familia yako. If a sister comes to you, ikiwa dada angekuja kwako, and she wants help from you, na anataka umsaidie, and you tell her I don't have anything, na umwambie sina chochote, what are you telling them? Unamwambia nini? I am also poor. Hata mimi ni maskini. It is only that I have not come to borrow from you. Ni vile tu sijakuja kukukopa. I have come to break that poverty in Jesus' name. Navunja huo umaskini kwa jina la Yesu. I said by the anointing in the house today. Kwa upako ulio siku ya leo. The Bible says. Biblia inasema. You shall lend to many and never borrow. Utakopesha wengi wala hautakopa. I have come to declare to somebody. Na kutangazia. You will live in abundance in Jesus' name. Utaishi kwa utele kwa jina la Yesu. That lifestyle of manna releases you in Jesus' name. Maisha ya manna yanakuachilia. That financial wilderness breaks in Jesus' name. Jangwa kifedha linavunjika. Somebody say I am coming out of the wilderness. Ninatoka kwa jangwa. Come on, somebody say I am coming out of the wilderness. Mimi ninatoka jangwani. The wilderness of sickness and disease. Jangwa la magonjwa na maradhi. That every Sunday you are a prayer point in church. Ya kwamba kila Jumapili unahitaji kuombewa. You are the prayer point in church. Wewe ndiye ombi kanisani. When the person who is praying in front stands. Yule anaomba maombi pale mbele. Let us pray for sister so and so. Wacha tuombe dada fulani. You will no longer become a prayer point in a church. Hautakuwa tena ombi kanisani. You will never become a prayer point in your church. Hautakuwa hitaji tena. You will be the person praying for others. Wewe ndiye utaombea wengine. Because you are coming out of that wilderness in Jesus' name. Maana unatoka kwa hilo jangwa. Am I talking to somebody? Amen. Wilderness. Jangwa. A life of wilderness. Maisha ya jangwani. You can never give anybody anything. Hawezi kumpa mtu chochote. You're coming out in Jesus' name. Unakombolewa kwa jina la Yesu. You're coming out in Jesus' name. Wewe unatoka kwa jina la Yesu. The lifestyle of manna. Haya maisha ya manna. As long as you're being fed with manna. Mradi unategemea manna. You can never handle true riches. Hautawahi pata utajiri wa kweli. Come on now. Aha. As long as you're handling manna. Mradi unategemea manna. This is going to be your testimony. Huu ndio utakuwa ushuhuda wako. At least I have enough to eat. Angalau nimepata ya kula and to drink, na ya kunywa and to pay rent, na ya kulipa nyumba. That shall never be your portion. Hiyo haitakuwa lugha yako. That shall never be your portion. Hiyo haitakuwa sehemu yako. That shall never be your portion in Jesus' name. Hiyo sio sehemu yako kwa jina la Yesu. The lifestyle of manna. Maisha ya kutegemea manna. The lifestyle of exact. Ni maisha ya ile inatosha. I said the lifestyle of manna. Maisha ya kutegemea manna. The lifestyle of exact. Ni maisha ya kiasi. That you can never have more than enough. Hautakuwa na zaidi. If you need rent, ukitaka pesa ya nyumba, so hard, unaomba sana. But the only thing you get, na kile tu utapata, is just enough to pay your rent. Inatosha tu kulipa nyumba. If you need to buy a dress, kama ni kununua nguo, you will pray so hard, unaomba sana. But you can only have enough to pay lakini your dress. Lakini utapata tu za kutosha nguo. I have come to declare, natangaza, that life of exact is coming hayo to an end. Hayo maisha ya kutosha yanaisha. I said that, come to, that lifestyle of exact is coming to an end. Hayo maisha ya kiasi yanakwisha. I have come to introduce somebody. Nimekuja kukujulisha. To the God of Ephesians 3:20. Kwa Mungu wa Efeso 3:20. The God that can provide abundantly. Mungu atakayekupa zaidi. I said the God of abundantly. Mungu wa zaidi. I have come to introduce a woman in Nairobi. Nimekuja kukutambulisha wewe mama. To the God of abundance. Kwa Mungu wa utele. The God that is able to provide. Mungu anayeweza kukutwalia. The God that is able to move you forward. Mungu atakayekuendeleza. I have come to introduce you. Nimekuja kukujulisha. To the God of Ephesians 3:20. Mungu wa Efeso 3:20. Inasemaje? Now that he that is able. Sasa kwake awezaye. Now unto him that is able. Kwake yeye awezaye. To provide or to give exceedingly. Kutupa zaidi. Somebody say exceedingly. Zaidi. Come on, somebody say exceeding. Zaidi. Now unto him. Sasa kwake yeye. That is able to do. Awezaye kutenda. Exceeding. Zaidi. Abundantly. Kwa utele. Above. Na juu. I have come
come to introduce somebody nakuja kukujulisha to the God of Ephesians 3:20 that is the God you need to go to your destiny. Mungu tunayemhitaji. I said that is the God that you need to be go to your destiny. Huyo ndiye Mungu unahitaji kwa hatima yako. And I have come to get you out of the cage of exact. Na nimekuja kukutoa kwa pango la kutosha. You will no longer live in that cage of exact. Hautakaa tena kwa hilo pango la kutosheka. Your testimony will be. Na ushuhuda wako sasa utakuwa. I have a God. Nina Mungu. That is able to provide. Anayeweza kunitwalia. Not just what I need. Sio tu kile ninahitaji. Exceedingly. Zaidi. Abundantly. Kwa utele. Above. Na kwa wingi. Come on, somebody say exceedingly. Exceedingly. Come on, somebody say exceedingly. Zaidi. Come on, somebody say exceedingly. Zaidi. Abundantly. Kwa utele. Above. Na kwa wingi. Come on, somebody say exceedingly. Abundantly. Abundantly. Above. Above. And this morning. Na asubuhi ya leo. I have come to introduce you. Nimekuja kukutambulisha. To a power. Kwa nguvu. Go back to Ephesians 3:20 somebody. Tuangalie tena Waefeso 3:20. This God of exceeding. Huyo Mungu wa zaidi. Abundantly. Na kwa utele. What does he need? Anahitaji nini? Somebody say not my effort. Sio bidii yangu. Somebody say there is no effort that I need. Hakuna bidii yangu inahitajika. Look at what it says. Angalia vile anasema. There is a power. Kuna nguvu. Somebody say there is a power. Kunayo nguvu. That worketh within me. Itendayo ndani yangu. Amen. Look at a beautiful sister and tell them you look beautiful. Muangalie huyo dada, mwambie ni mrembo. Come on, tell them you look beautiful. Mwambie wewe ni mrembo. But I want you to know. Nataka ujue. Just being beautiful on the outside. Wewe kuonekana tu mrembo. And you living a life of exact. Na ndani yako unaishi maisha ya kiasi. It's not enough. Haitoshi. Can you tell somebody there is a power? Unaambia mtu kuna nguvu. Can you tell somebody there is a power? Kuna nguvu. And this morning. Na asubuhi ya leo. I have come with a spiritual hammer. Nimekuja na nyundo ya kiroho. I have come to break that cage. Kuvunja hilo pango. I have come with a spiritual hammer. Nimekuja na nyundo ya kiroho. I have come as a prophetic voice. Nimekuja kama sauti ya nabii. I have come to tell somebody. Na nimekuja kutangaza. You will live in abundance. Utaishi kwa utele. I said you will live in abundance. Utaishi kwa utele. I said I came as a prophetic voice. Ninasema nimekuja kama sauti ya nabii. And you know what? Na unajua? The oracle is in the house. Oracle yuko hapa. Where I am going to stop. Mahali nitaachia. Where I am going to stop. Mahali nitaachia. He will come with a spiritual chisel. Atakuja na chisel. He is going to break that cage. Na kuvunja hilo pango. He is going to command you. Na kuamuru. Out of that cage of utoke kwa hilo pango la kawaida. I have come to introduce somebody. Nimekuja kukujulisha. To the God of abundance. Kwa Mungu wa utele. I said I have come to introduce somebody. Nimekuja kukujulisha. To the God of abundance. Kwa Mungu wa utele. Can somebody say abundance? Utele. Come on, can somebody say abundance? Utele. Those of you that are not talking. Wale ambao hamzungumzi. Are you comfortable with the life of exact? Muko sawa na hiyo maisha ya kiasi tu. Somebody say I am tired. Nimechoka. Come on, somebody say I am tired. Nimechoka. Until you're tired, you can never come out. Hadi uchoke ndio utoke. But I have come to command you. Nimekuja kukuamuru. I have not come to tell you. Sijakuja tu kukuambia. I have come to command you to come out of that cage. Na kuamuru utoke kwa hiyo pango. I said I have come to command you to come out of that cage. Nimekuja kuamuru utoke kwa hiyo pango. With the spiritual anointing that I carry today. Wapo wako nilio nao leo. Your story can never remain the same. Hadithi yako haitabaki vile. I said your story can never remain the same. Hadithi yako itabadilika. Somebody say my story is changing. Hadithi yangu inabadilika. Come on, somebody say my story is changing. Hadithi yangu inabadilika. If you have been operating a mini kiosk. Kama umekuwa tu na kioski ndogo. I have come with an anointing. Nimekuletea upako. Mega. Wakubwa kubwa. Somebody say I am moving from mini to mega. Ninatoka kwa kidogo naenda kwa kubwa. You know that spirit of telling you I am operating a mini kiosk. Huyo roho wa kusema mimi nina ka kioski kadogo. A mini salon. Nina ka salon kadogo. A mini supermarket. Nina ka supermarket kadogo. I was there. Mimi nilianzia hapo. I said I was there. Nilikuwa hapo. I'm not there now. Lakini sasa siyuko. I said I am not there now. Leo hii siyuko hapo. I am hapo. Living with the God of abundance. Naishi na Mungu wa utele. I said I am living with the God of abundance. Naishi na Mungu wa utele. The oracle has told you so many of my stories. Oracle amewaambia hadithi zangu nyingi. I forgot to tell you about that kamini salon. Alisahau kuhusu wako ka salon kadogo. It was under a staircase. Kalikuwa chini ya staircase. And you know what? Na unajua? I even had to copper a blow dryer. Ilikuwa hata blow dryer ninakopa. And that blow dryer was only 1500. Na wakati ule ilikuwa 1500. And I paid 200. Nikalipa 200. And then I paid another 100. Alafu siku ingine 100. And then clients were not coming. Na wateja hawakuji. And because it was within an estate. Na kwa sababu ilikuwa tu kwa estate. I would beg with akina mama Karo. Ninaomba kina mama Karo. Moye kuja nikushuke.
And I would do it myself. Na mimi mwenyewe ninawashuka. With these hands. Na hii mikono. That one you didn't know. Hiyo hamkujua. But now you know. Sasa mmejua. But when you look at me today. Na ukiniangalia leo. Do I look like I'm operating a mini salon? Nakaa kama mtu wa kasalon kadogo. If I came out of mini. Kama nilitoka kwa kidogo. I have come to prophesy to somebody. Nimekuja kukutabiria. Haujakorogewa hapo. Amen. Ninasema haujakorogewa. Hallelujah. Na kama umekorogewa. Aha. Nimekuja kutangaza. Amen. Nimekuja na nyundo ya kiroho. Amen. Nimekuja kuvunja hiyo koroga. Hallelujah. Sema unatoka. Amen. Sema ninatoka. Ninatoka. Sema ninatoka. Ninatoka. Am I talking to somebody? Amen. Where you are today. Mahali uko leo. That is not where you will be tomorrow. Sio mwisho. But it takes a strong person. Lakini itagharimu uwe na nguvu. To say I am coming out. Na useme ninatoka. It takes a fearless person. Itagharimu ukose woga. To say this wilderness life. Na useme maisha ya jangwa. I am not going to live there again. Sitaishi tena. The life of wilderness. Maisha ya jangwa. The manna lifestyle. Maisha ya kutegemea manna. Is a lifestyle of wastage. Ni maisha ya kuharibika. Come on now. Aha. The lifestyle of manna. Maisha ya manna. Is a lifestyle of wastage. Ni maisha ya kuharibika. It is a lifestyle. Ni maisha. That the Bible says. Biblia inasema. When the children of Israel collected enough. Wana wa Israeli walipokusanya ya kutosha. They were just like the Christians today. Walikuwa tu kama wa Kristo wa leo. Pastor Moses gives instructions. Mchungaji wao Musa anawapa maagizo. And he tells them you will collect just enough. Anawaambia kila mtu achukue ya kutosha. That's what the oracle will tell us. Na hivyo ndivyo oracle atatuambia. I want you to bring 4,000 for a seat on Sunday. Nataka ulete 4,000 tu ya kununua kiti. And everybody will say yes. Na kila mtu atasema ndio. But comes on Sunday. Ifike Jumapili. Only 10 people bring the money. Watu 10 tu ndio wataleta. Pastor Moses will tell them. Mchungaji Musa angewaambia. Let me tell you. Acha nikwambie. What you see happening in the church today? Yale yanatendeka kanisani leo. Old Testament church was type and shadow. Kanisa la agano la kale lilikuwa mfano. Pastor Moses would tell them. Mchungaji wao Musa angewaambia. Because you have cried so much. Kwa sababu mmelia sana. God is going to rain meat from heaven tomorrow. Mungu atawanyeshea nyama toka mbinguni kesho. Because they were complaining church. Maana walikuwa kanisa la kulalamika. So Moses would tell them. Musa anawaambia. You will go out. Mtatoka. Everybody according to the measure of their family. Na kila mtu aokote kiasi cha familia you yake. You collect just enough. Uokote tu ya kutosha. Somebody say just enough. Ya kutosha. Somebody say following instructions. Kufuata maagizo. Come on, somebody say following instructions. Kufuata maagizo. You see, if you don't follow prophetic instructions. Usipofuata maagizo ya nabii. It is a disaster in your life. Itakuwa shida maishani mwako. So Pastor Moses tells the congregation. Mchungaji wao Musa anawaambia. Tomorrow morning. Kesho asubuhi. You will go out. Mtoke. If you have 5 members in the family. Kama kwako mko watano. You will collect enough for the 5 members. Uchukue ya kutosha watu watano. Sema enough. Ya kutosha. But some of the people in the church in the wilderness. Lakini watu wengine katika hilo kanisa. They said you never know with this God of Moses. Wanasema huwezi jua huyu Mungu wa you know, Musa. You don't even know whether he knows God. Hata hujui kama huyu Musa kweli anajua Mungu. He's the only one who goes out there and says God. Maana huwa anaenda peke yake mlimani anasema so Mungu amesema. I will collect a little bit more. Mimi nitajiongezea kidogo. When they collected a little bit more. Wakijiongezea kidogo. Because they are living in the spirit of manna. Kwa sababu wanaishi kutegemea manna. The Bible says. Biblia inasema. Whatever they collected excess. Chochote walichozidishia. When they went to in the morning. Wakiangalia kesho yake. They are opening their pots. Wanapofungua ile sufuria. Kwanza walianza kuulizana. Aha. Who has spoiled the air in the house? Ni nani amechafua hewa hapa? Because the manna was smelly. Manna inatoa harufu mbaya. Ni nani huyo? They started being suspicious of one another. Wanaanza sasa kushuku wengine. When they opened the first pot. Wakifungua nyungu ya kwanza. They are expecting to get meat. Wanatarajia nyama. It has turned into worms. Imegeuka kuwa wadudu. The lifestyle of manna. Maisha ya manna. Is a lifestyle of wasting your effort. Ni maisha ya kuharibu bidii yako. That whatever you work hard for. Kila unafanyia bidii. The next morning. Kesho ya you can never have something to start the day. Hautakuwa na cha kuanza hiyo siku. I have come to command. Naamuru. Every spirit of manna. Kila roho wa manna. That is turning your savings into worms. Ambaye anaharibisha pesa zako kwa wadudu. I have come to stop it in Jesus' name. Namkomesha kwa jina la Yesu. The Bible says. Biblia inasema. That when the children of Israel went to their pots in the morning. Wana wa Israeli walipoangalia sufuria zao kesho yake. Whatever they had kept for tomorrow. Kile walikuwa wamewekea kesho. Has turned into worms. Kimegeuka kuwa wadudu. That is the lifestyle many of us live. Hayo ndio maisha ya wengi wetu. That you have just enough
for today. Whatever you keep for tomorrow, it has already turned to worms. I have come to prophesy. Every power that has been wasting your resources, that you can never have enough for tomorrow, I have come to stop it in Jesus' name. The Bible says that children of Israel, wana wa Israeli, when they collected more and they kept it in the house, na when they went nyumba, to take it in the morning, kesho yake, it will have turned into worms. And whatever will not turn into worms, na chochote hakitageuka kuwa wadudu. The Bible says, Biblia inasema, when the sun waxed hot, jua likiwaka, it would melt everything. Inayeyuka. And I am talking to somebody, na kuzungumzia, for your efforts or whatever you've been doing, kwa kazi yote umekuwa ukifanya, you have nothing to show for what you've been doing in Nairobi. Hauna cha kuonesha kile umekuwa ukifanya Nairobi. That is the spirit of man. Huyo ni roho wa mana. You have rented a house in Nairobi for over 20 years. Umekomboa nyumba Nairobi zaidi ya miaka 20. The same lifestyle. Hayo maisha. The only change yanayobadilika is that you move from this estate to the other one. Mabadiliko ni kwamba unahama hapa unaenda pengine. Somebody said that must stop. Hayo yatakoma. Come on, somebody said that must stop. Hiyo itafika mwisho. For some of us, wengine wetu, you have lived in that plot. Umeishi kwa plot moja. Until you have become the supervisor in the plot. Hadi umekuwa supervisor wa plot. You are the one that opens and closes the gate. Wewe ndio unawafungulia gate. That lifestyle must change in Jesus' name. Hayo maisha yatabadilika. That is a lifestyle of manna. Hayo ni maisha ya manna. A lifestyle of repetition. Maisha ya kujirudia. A lifestyle that keeps repeating itself. Maisha yanayojirudia. Am I talking to somebody? Amen. A lifestyle of repetition. Maisha ya kujirudia. Somebody say, my father. Baba yangu. Somebody say, my father, my God. Baba Mungu wangu. Stop the manna. Komesha manna. Come on, somebody, stop the manna. Komesha manna. Come on, somebody, stop the manna. Komesha manna. For some of us ladies, wengine wetu wadada, who are not married, wale ambao hamko kwa ndoa, every year you call us for an engagement. Kila mwaka unaposwa. This year, mwaka huu, you are engaged. Umeposwa. Next year, you are disengaged. Mwaka ujao umeachwa. Next time you tell us, wakati mwingine unatuambia, now this one must work. Hii lazima ifaulu. And you keep telling us. Na umeishi kutuambia, I have a dream of getting married. Nina ndoto ya kuolewa. I want you to know. Nataka ujue. If you dream for so long, ukiota sana, that dream will become a nightmare. Hiyo ndoto sasa haitatokea. I said it will become a nightmare. Hiyo ndoto sasa haitatokea. I have come to declare. Na kutangazia. Your dreams will come to pass. Ndoto zako zitatimilika. I said your dreams will come to pass. Ndoto zako zitatimilika. Whatever you dream of doing. Ndoto ulio nayo. Whatever you dream of doing, ndoto ulio nayo, may it come to pass in Jesus' name. Itendeke kwa jina la Yesu. Somebody say, my father. Baba yangu. I refuse. Nakata. My dreams to become a nightmare. Ndoto zangu kutotimilika. Amen. Life of just enough. Maisha ya kupata tu ya kutosha. A life of repetition. Maisha ya kujirudia. Every, something keeps on repeating and repeating itself. Jambo moja linaishi kujirudia. Somebody say, I refuse. Nakata. Come on, somebody say, I refuse. Ninakata. To live in a life of nightmare. Kuishi maisha yasiyotimilika. Who's tuambiaga ndoto the same? Hata imekuwa nightmare. Hata try kusikiza hizo ndoto zako. It is already a nightmare. Imekuwa when you tell us I have a dream, unasema nina ndoto, we are even scared. Hata tunaogopa. That shall stop in Jesus. Hiyo itaisha kwa jina la Yesu. I said that shall stop in Jesus. Hiyo itakwisha kwa jina la Yesu. What does living in abundance mean? Kuishi kwa utele inamaanisha nini? Living in abundance means, kuishi kwa utele, you will live above your level. Utaishi zaidi ya kiwango chako. You will live above your level. Utaishi zaidi ya kiwango chako. Because my mandate today, maana jukumu langu leo, is to introduce you to the God of abundance. Nikukujulisha kwa Mungu wa utele. I said my mandate today, jukumu langu leo, is to introduce you to the God of abundance. Nikukujulisha kwa Mungu wa utele. Abundantly means, kuishi kwa utele inamaanisha. Ama abundance means, ama utele unamaanisha. You will have everything in large quantities. Unapata kila kitu kwa wingi. Not just enough. Sio tu ya kutosha leo. The children of Israel, wana wa Israeli, they would just gather enough. Walikuwa tu wanakusanya ya kutosha leo. Moses told them you gather exact. Hadi Musa akawaambia kusanye ya leo tu. But living in abundance means, kuishi kwa utele inamaanisha. You will live above or in large quantities. Utaishi kwa mambo makubwa. Abundance means, utele unamaanisha. You live beyond what you expect. Unaishi zaidi ya matarajio yako. You live beyond what you expect. Unaishi zaidi ya matarajio abundance yako. Abundance means, utele inamaanisha. You surpass everybody else. Unapita wengine wote.
wote. I mean, you surpass everybody else. Unapita wengine wote. If this is the line that was drawn in your family, kama kuna mstari ulichorwa kwenu, you will be the first one to cross over. Unakuwa wa kwanza kuvuka. I said if there's a line that is drawn in your family, kama kuna mstari ulichorwa kwenu, that everybody reaches here, ya kwamba kila mtu anafika hapa. I have come to prophesy. Natabiri. You will cross that line in Jesus' name. Utavuka kwa jina la Yesu. I said that line of poverty, huo mstari wa maskini, line of abundance, of exact, huo mstari wa kutosha, you are crossing in Jesus' name. Unavuka kwa jina la Yesu. I said you are crossing in Jesus' name. Unavuka kwa jina la Yesu. Come on now. Mm-hmm. A life of manna. Maisha ya kutegemea manna. You cannot manna. Just live there today, tomorrow, and even tomorrow you will be there. Hakuna vile utaishi leo na kesho na siku zote. Somebody say I am annoyed. Nimekasirika. Come on, somebody say I am coming out. Ninatoka. A life of exact. Maisha ya kutosha. Abundantly means. Utele unamaanisha. If it's food, kama ni chakula, you will have abundance. Utakipata kwa utele. Come on now. Mm-hmm. You know some of us, kuna wengine wetu, we live a lifestyle, tunaishi yale maisha, you cook just enough for your family, unapika tu ya kutosha familia yako. For adventure, a visitor comes in, mgeni pengine aingie, you have nothing to give, hauna cha kumpa, because you are just kama ni ugali unashikaga maji vikombe mbili. Aha. Na haupitishagi, si ati kwa sababu utaki kupitisha, ni kwa sababu hauna. Aha. I have come to declare. Nakutangazia. I said I have come to declare. Nakutangazia. Joel 2:26. Yoeli 2:26. Joel 2:26. Yoeli 2:26. And you shall eat in plenty. Nanyi mtakula kwa utele. Come on, somebody say I will eat in plenty. Nitakula kwa utele. Come on, somebody say I will eat in plenty. Nitakula kwa utele. Joel says. Yoeli anasema. And you shall eat in plenty and be satisfied. Nanyi mtakula kwa utele na kushiba. Amen. Am I talking to somebody? Hallelujah. Because you're coming out of the life of manna. Kwa sababu unatoka maisha ya kutegemea you manna. Shall not just have enough. Hautapata tu ya kukutosha Joel leo. Says, Yoeli anasema. You shall eat and be satisfied. Mutakula na kushiba. And you shall praise the name of the Lord your God. Na kulitukuza jina la Bwana Mungu wako. And he continues to say the last part. Na anasema sehemu ya mwisho. And my people shall never be ashamed. Na watu wangu hawataaibika. I have come to declare to somebody. Nimekuja kukutosha. That shame must stop in Jesus. Hiyo aibu itakoma kwa jina la Yesu. Shame must stop in Jesus name. Aibu yako itakoma kwa jina la Yesu. The shame of debts. Aibu ya madeni. You move from estate to estate. Unahama estate moja hadi nyingine. Because you're living in shame. Kwa sababu ya aibu. Because in this particular estate. Maana kuna estate moja. You owe everybody something. Una deni kwa kila when mtu. When you go to the butchery. Uende kwa butchery. I will put it the way the oracle puts it. Na nitasema vile oracle usema. The oracle says. Oracle utuambia. Kopa kwa butchery mpaka umekula ngombe mzima. Aha. Mpaka mwenye butchery hana pesa ya kuleta nyama. Aha. That is a life of shame. Hayo ni maisha ya aibu. I have come to break that cage in Jesus' name. Navunja hilo pango kwa jina la Yesu. I said I have come to break that cage in Jesus' name. Navunja hilo pango. And I have come to declare. Natangaza. With Joel 2:26. Kwa Yoeli 2:26. You shall eat in abundance. Utakula kwa utele. I said you shall eat in abundance. Utakula kwa utele. And you shall never be ashamed. Na wala hautaaibika. When the Bible says you will never be ashamed. Biblia ikisema hautaaibika. It means inamaanisha there shall never be a repeat of it again. Haitajirudia tena. I said there shall never be a repeat of it again. Haitajirudia tena. Somebody say I refuse to be ashamed. Nakataa kuwa aibu. Somebody say I refuse to be ashamed. Nakataa kuaibika. In Jesus name. Amen. Am I talking to somebody? Amen. Somebody say I will live in abundance. Nitaishi kwa utele. Come on, somebody say I will live in abundance. Nitaishi kwa utele. Come on, somebody one day. Siku moja. Come on, somebody one day. Siku moja. Is today. Na hiyo siku ni leo. I said the day is today. Na siku ni leo. Those troubles that have followed you like a shadow. Shida zinazokufuata kama kivuli. Today is the day. Leo ndio siku. Come on, I said today is the day. Leo ndio siku. We have testimonies in Nakuru. Tunashuhuda nyingi Nakuru. Of people. Za watu. That God has delivered. Ambao Mungu alikomboa. Of people that has moved. God has moved from exact to abundance. Watu ambao Mungu amewatoa kwa kiasi akawapa utele. Exodus 16:20. Kutoka 16:20. Exodus 16:20. Kutoka sura ya 16 mstari wa 20. The Bible says. Biblia inasema. Read for us and in Swahili. Lakini hawakumsikiza Musa. Hawakumsikiza Musa. Wengine miongoni mwao wakaweka hata asubuhi. Sikia, sio wote.
Even here, hata hapa, not everybody will take the instructions I'll give at the end of siyo the service. Kila mtu atapokea maagizo nitakayotoa. The Bible inasema nini kwa Kiswahili? Lakini hawakumsikiza Musa. Asoma tena. Wengine miongoni mwao. Sikia, sema wengine miongoni mwao. Wengine miongoni mwao. Sema wengine miongoni mwao. Wengine miongoni mwao. So even as I am speaking this morning, hata ninapozungumza sasa, there are some that are taking in the message. Kuna watu wanapokea ujumbe. But there are some that came. Kuna wengine walikuja. Just to listen to this woman from Nakuru. Wasikize tu huyu mama wa Nakuru. But I want you to know. Nataka ujue. If you take the prophetic instructions today, ukipokea maagizo ya unabii leo, hadithi yako itabadilika. What did they do? Wengine hawakumsikiza Musa. Hawakumsikiza Musa. Wakaweka hata asubuhi. Hey, ikafanyika nini? Nacho kikaingia wadudu. Kikaingia wadudu. Na kutoa uvundo. Na kutoa uvundo. Some of us are living on yesterday's manna. Wengine tunategemea manna ya jana. Somebody is living on yesterday's manna. Kuna mtu anategemea manna ya jana. The Bible says. Biblia inasema. Those that did not listen to the instructions of Moses. Wale hawakutii maagizo ya Musa. They woke up. Waliamka. Number one, there was an evil smell in their house. Kulijaa harufu mbaya ndani ya nyumba yao. Somebody say every evil smell. Kila harufu mbaya. Come on, somebody say every evil smell. Kila harufu mbaya. In my house. Kwa nyumba yangu. Today. Leo. Stop. Koma. Amen. A woman came to our ladies meeting sometimes back. Mama moja akaja mkutano wetu wa wadada wakati mmoja. And she told us. Na akatuambia. Everywhere I go. Kila mahali nikienda. Even if I put on how many perfumes. Hata nijibake marashi ya ina ngapi. People will always say I am smelly. Watu watasema ninanuka. Everywhere. Kila mahali. And she told us. Na akatuambia. One day she took a bus to Mombasa. Kuna siku moja alipanda basi kwenda Mombasa. And she would move with her little niece. Na alikuwa anatembea na msichana wa dada yake. Because she could not smell herself. Maana yeye hajisikia kinuka. But people would smell her. Wengine wanasikia harufu. So one day she got into a bus to Mombasa. Siku moja akapanda basi ya Mombasa. And everybody opened the windows. Na watu wote wakafungua madirisha. Except her, because she's not smelling. Isipokuwa yeye maana hasikii harufu. But she came to one of our ladies meeting. Siku moja akaja kwa mkutano wa wadada. And the theme of the meeting was. Na ujumbe wakati ule ulikuwa. Oh God. Eh Mungu. Change my smell. Badilisha harufu yangu. Oh God. Eh Mungu. Change my smell. Badilisha harufu yangu. She came to the meeting. Akaja kwa mkutano. And we pray for her. Na tukamuombea. Actually she had reached a point. Alikuwa amefika mahali. Flies would follow her wherever she goes. Inzi wanamfuata mahali anaenda. Because she had an evil smell. Kwa sababu ana harufu mbaya. But after that meeting, baada ya huo mkutano, smell stopped. Harufu ikaisha. She came back and gave a testimony. Akarudi kuleta ushuhuda. I don't even have to use a perfume. Akasema leo hata situmii marashi. Because the smell stopped. Maana harufu ilikwisha. I have come to declare. Natangaza. That evil smell. Hiyo harufu mbaya. I said that evil smell. Hiyo harufu mbaya. That follows you like a shadow. Inayokufuata kama kivuli. That cares away your divine help. Na kufukuza wasaidizi wako. That evil smell must stop. Hiyo harufu mbaya itakoma. Today as I'm talking to you. Leo ninapokuzungumzia. She is an MCA in Western. Yeye ni MCA Western. But she could not make ends meet with the evil smell. Hangefaulu akiwa na hiyo harufu mbaya. And the Bible says. Biblia inasema. Those that did not listen to the instructions of Moses. Wale ambao hawakutii maagizo ya Musa. In the morning. Kesho yake. There was an evil smell. Kwao kulijaa harufu. So I am seeing these neighbors walking into one another's house. Naona majirani wakitembeleana. And the ones that listened to the instructions. Na wale walitii maagizo. The ones who didn't listen. Wale hawakutii. Come to the ones who listen. Wanakuja kwa wale walitii. And they would ask them. Na wanawauliza. Is your house smelling? Nini inanuka kwa nyumba yenu? And this one who listened to instructions would say. Waliotii wanaambia. I am actually living in abundance. Mimi ninaishi kwa utele. There is a fresh fragrance in my house. Kuna harufu ya kupendeza kwangu. But the ones that never listened to the instructions. Wale hawakutii maagizo. There was an evil smell. Walipatwa na harufu mbaya. I have come to stop every evil smell. Nakomesha kila harufu mbaya. I said I have come to stop every evil smell. Nakomesha kila harufu mbaya. The smell that has cared away your divine help. Harufu na kufukuza wasaidizi wako. Somebody wants to help you. Mtu akitaka kukusaidia. But when they come close to you. Akikukaribia. There is an evil smell. Anasikia harufu mbaya. Because there is manna for yesterday. Maana umeweka manna ya jana. I have come to command. Naamuru. Every evil smell. Kila harufu mbaya. I said every evil smell. Kila uvundo. That has scared men from you. Unaofukuza wanaume kwako. Ai. Aha. Some of us. Wengine wetu. Men cannot stand us. Wanaume hawawezi kutuvumilia. There is a spiritual evil smell. Kuna harufu mbaya kiroho. Ai? Aha.
There is an evil smell. Nobody else can smell it apart from men. Hakuna mwingine anaisikia isipokuwa wanaume. A man wants to date you. Mwanaume anataka akuoe. But there is an evil smell. Anasikia ukinuka harufu mbaya. A man wants to date you. Mwanaume anataka akuoe. But there is an evil mask. Anasikia umevikwa surubaya. I have come to command. Naamuru. Every evil smell. Kila harufu mbaya. Every evil mask. Kila sura mbaya. Come on, somebody say every evil mask. Kila sura mbaya. Upon my life. Juu ya uso wangu. Catch fire. Chomeka. The enemy has put on you a mask of a married woman. Adui amekuvika sura ya mtu ambaye ameolewa. The enemy has made sure. Adui anahakikisha. Your waistline has disappeared like for ya kwamba kiuno chako hata hakionekani. Me, I'm married for 29 years. Mimi niko kwa ndoa miaka 29. So whether my waistline is there or not. Niwe nina waistline ama sina. The oracle is there for me. Oracle yuko kwa ajili yangu. But if you are a girl. Kama wewe ni msichana. You need your waistline to be seen. Tunataka kuona kiuno chako. So that evil mask. Hiya sura mbaya. The enemy has put on you. Adui amekuvika. It shall catch fire in Jesus' name. Itachomeka kwa jina la Yesu. I said that evil mask. Hiya sura mbaya. The enemy has put on you. Adui amekuvika. That a man wants to come to you. Mwanaume akitaka kuja kwako. But he is scared by the mask they see on you. Anaogopa ile sura umevikwa. It shall catch fire in Jesus' name. Itachomeka kwa jina la Yesu. And if you are a single woman. Na kama wewe una watoto na hauna mume. And you want to get married. Na unataka kuolewa. But every Sunday you are carrying people's children. Lakini kila siku umebeba watoto wa wenyewe. Their children. Kila mtu ajibebe. You are confusing the brothers in the church. Unachanganya wandugu. I said you are confusing the brothers in the church. Unachanganya wandugu kanisani. They don't know whether these are your children or their own. Hawa ni watoto wako ama ni wanani? Am I talking to somebody? Amen. Somebody say every evil mask. Kila sura mbaya. Come on, every evil mask. Kila sura mbovu. Upon my life. Juu ya maisha yangu. Catch fire in Jesus name. Chomeka kwa jina la Yesu. The spirit of manna. Roho wa manna. Makes whatever you got yesterday. Anafanya kila ulipata jana to stink. Kinuke. In short, kwa ufupi, the spirit of manna, huyu roho wa manna, will make sure, anahakikisha, nothing finds the other in your hands. Hakuna kile kitakutana na kingine mikononi. Yani kama ulikuwa na pesa jana, aha, ni mpaka hiyo pesa iishe ndio upate ingine. Aha. Nimekuja kutangaza. Amen. Pesa itapata pesa kwa mikono yako. Hallelujah. Nimesema pesa itapata pesa kwa mikono yako. Amen. Favor will find favor in your hands. Kibali kitakutana na kibali. I said favor will find favor in your hands. Kibali kitakutana na kibali. Favor will find favor in your hands. Kibali kitakutana na kibali. Divine helpers will start fighting to get to you. Wasaidizi wa kiungu wataanza kukupigania. Am I talking to somebody? Amen. The spirit of manna. Roho wa manna. Will make sure. Anahakikisha. Whatever you got yesterday. Kila ulipata jana. Lazima umalize. You must finish. Lazima umalize kwanza. I have come to declare. Nimekuja kutangaza. Money will get money in your pocket. Pesa zitakuta I pesa mfukoni mwako. Money will get money in your pocket. Pesa zitakuta it pesa mfukoni. It is not until one door closes for another one to open. Sio lazima mlango mmoja ufungike ndio ufunguliwe. You will operate in multiple channels of making money. Utakuwa na milango mingi. I said you will operate in multiple channels of making money. Utakuwa na milango mingi ya pesa. A door does not have to close for another one to open. Sio lazima mlango ufungike ndio mwingine ufunguke. Am I talking to somebody? Amen. Yaani ni lazima pesa iishe ndio nyingine ikuje. Uh-huh. Kwa hivyo you don't have anything extra. Hauna nyingine zaidi. That lifestyle must stop. Hayo maisha yatakwisha. I said that lifestyle must stop. Hayo maisha yatakwisha. I said that lifestyle must stop. Hayo maisha yatakwisha. Divine helpers will fight. Wasaidizi wa kiungu watang'ang'ania. To help you in Jesus name. Kukusaidia. Come on now. Amen. I said divine helpers. Wasaidizi wa kiungu. They will start fighting to help you. Watang'ang'ana kukusaidia. You will get this divine helper. Unapata msaidizi mmoja. Before they leave your life, another one appears. Kabla hajatoka mwingine anakuja. Before this one leaves, another one appears. Kabla hajatoka mwingine anakuja. What am I saying? Na maanisha nini? I am introducing somebody. Na kuingiza. To the God of abundance. Kwa Mungu wa utele. I said I am introducing somebody. Na kujulisha. To the God of abundance. Kwa Mungu wa utele. Am I talking to somebody? Amen. The spirit of manna. Roho wa manna. The spirit of manna. Roho wa manna. The Bible has told us. Biblia imetuambia. That everybody. Kila mtu. Listen. Hebu sikia. If you have 5 members of the family. Kama kwako una watu watano. Collect enough for 5. Unakusanya ya kutosha watano. So you work hard to get meals for 5 people. Unafanya bidii upate chakula cha watu watano. If you have 3. Kama kwako mko watatu. You collect enough for 3. Unakusanya ya kutosha watatu. That means at the end of the day. Kumaanisha jioni. We are all equal. Sote tumetoshana. The lifestyle of manna. Maisha ya manna. Is a lifestyle of equating you with everybody else. Ya kukutoshanisha na wengine. Yaani mumetoshana. Aha. Wewe uliamka saa 11 kwenda kutafuta manna. Yule mwingine kwa sababu wako na watu wawili aliamka saa 1.
Lakini jioni muko sawa. I have come to declare. Natangaza. I said I have come to declare. Natangaza. You are rising above your equals. Unainuliwa zaidi ya wenzako. I said you are rising above your equals. Hautatoshana na wenzako. You will not be equal with your sisters and your brothers. Hautatoshana na ndugu na dada zako. I said the spirit of equating you. Roho wa kukutoshanisha. That you must be equal with everybody else. Munatoshana na wengine wote. Somebody say I'm breaking the cage. Navunja pango. Come on, somebody say I am breaking the cage. Ninavunja hilo pango.